Wako watoto walifungua wiki jana form 1 wameingia wiki hii. Au watoto hawana basari kufika saa hii. Nisi shida ya wabunge hawa, pesa ijatoka Nairobi kuja hapa kusaidia hawa watoto wetu. Na hao viongozi ambao wako huko wanasema nini? Na watoto wetu wanabaki nyumbani hawasomi. Kwa sababu wanasema pesa hakuna, lakini wameweka ushuru juu. Hiyo pesa wanapata kwa ushuru, hiyo yuko juu, wanapeleka wapi? Hakuna basari katika CDF, hakuna. Sasa tutafanya nini kama wananchi wa Kenya? Kwa hivyo namuomba leo tumekuja hapa tuanze safari mpya. Mjiandikishe kwa wingi kuwa kwa chama ya ODM. Mungu awabariki. Asante sana Mheshimiwa Pio Wandai.